kurasi county ya Kisii gati yabo niko batebere mu nambaro kiningo bago kiko okuboka sobo cyo uriye bune buri bose ya sekerenga sa matuka mange abasa babere bagutiwa magaroboti uru na ruruiga Oba cholibuwa mwakoyo nigo wabere ire ange, abuo ase awa kubolia ebirogo au bagenderete we sokia na kubagania abanto we sokia na kweli kiabuna abakichikura. Imeye kaunti ya Kisii, abasaye nigo be sokia na kurua engana yabo, igori yobo choli ase bagania kwegwa, libagan na barobuwa barae e kaunti ya Kisii. Kuskungwa ya kuri rasingi ya sana. Ande tutai tu mundo acho bisi oko chiko sari rasingi ya kuri. Tutai tu mundo okubugata la kuruga busa tigiri. Oko governor, oko senator, nubo women rep. Tutai tu kukuto kusama kwa kama. Kwa ntura saini tutura abange se Kisii County. Kikobono ni nitu toko chiko mata. Na ande kuwabuwa tile chikula. Aba sababuwa tile chikula so bonge mono. Kikobono enere nga kitoko chiko sari ya basa. Aba ito kumabago chikuwa kilo kula yoko governor. Chinga kiechecho niko bateba tibali gocha gutumeka bobe mutuyo bacholi bole bosio mimi kiongozi wa vijana katika mji wetu wa Kisii County na siku ya leo tumekuja pamoja kama vijana wenzangu ambao ni viongozi kutoka sehemu mbalimbali Kisii County kusema ya kwamba tumekaa chini na tukaonelea kwamba njia siasa ambayo inaelekea Kisii County njia venye siasa inaelekea Kisii County sio njia nzuri sana ndio maana tukaamua leo na vijana wenzangu kwamba inafaa tukue na mwelekeo wa siasa ya Kisii County kumaanisha hivi in the next few weeks kwa majuma ambazo zinakuja kama 2 3 hivi ama 4 tutawaambia tutakuwa na announcement kubwa sana ya ile njia ambayo vijana wetu wataelekea in terms of viti za governor, viti za senator, viti za women rep mpaka huko chini kabisa. Kwa sababu tumeona kwamba tusipopeana mwelekeo kama viongozi wa vijana tutakuwa tunafikia mahali ambapo tunasema tunauza Kisii County. Yingo lipotelia Egeta Senkendizi TV, Elietaliane, Mildred Momanyi.